Watu ambao walikuwa mashtakiwa na mauaji sasa wanasamehewa. Wengine iko kesi ya mauaji bado iko active murder case, anapitisha na kwa waziri. Wengine wanasema oh jamaa huyu kesi yake ilikuwa ile ya bilioni 12 aliyekuwa amewekewa tu. Sasa lakini kwa upande mwingine huku watu wetu wananyanyasa. Mheshimiwa Waluke, mjumbe wa Seresia, kesi yake ni yeye ilikuwa ni kama civil case. Maana yake yeye walidai pesa na wakalipwa. Badala ya kusema hiyo pesa ulilipwa kwa njia ambayo si nzuri irudisha, amewekwa ndani. Kesi yake inafufushwa. Anawekwa ndani na amefungwa miaka 67. Wewe ni mtu umeka 60 tayari. Kama kuweka Raila ndani kwa miaka 50. Ni fitina. Ni fitina. Unawacha Linturi. Unawacha Gachia. Unawacha yule mama mwingine huko. Alafu Waluke wanachukua na waliweka weka ndani. Miaka 67. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? Tunataka Waluke apewe bond, alafu hiyo kesi baadaye itupuliwe mbali. Anakuwa ni kesi ya fitina.